Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin abdillahi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Waislamu wapendwa na wale ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote, kwa kutuwezesha tena leo kukutana hapa katika mitandao hii ya kijamii ili tuweze kuitumia kuelimisha jamii na kulingania waja wa Mwenyezi Mungu ambao wako katika ardhi yake hii. Sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na kila yule atakayepambana kwa ajili ya Uislamu mpaka siku ya Kiyama ya malipo. Karibuni tena Waislamu wapendwa katika mitandao hii ama katika chaneli yetu hii. Lengo ni kuweza kufundisha na kufahamishana ukweli ambao umefichika miaka makarne kwa makarne. Kwa hivyo nichukue fursa hii niwaambie kwamba karibuni nyote kwa mara nyingine tena katika mitandao hii ya kijamii ili tuweze inshallah taala kufahamishana. Na mada ya siku ya leo ambayo tulikuwa tunakusudia kuzungumza mtu mmoja katika Biblia anayeitwa Paulo au mtumishi Paulo. Huyu mtu ako ndani ya Injili, lakini sasa kuna habari za kukanganyika hapa kuhusu mtu huyu anayeitwa Paulo ndani ya Biblia. Na hakika kabisa huyu mtu inafaa Wakristo na Waislamu waweze kumchambua kwa kina, waweze kumfahamu malengo yake huyu mtu ni yapi. Kwa sababu kama Waislamu wapendwa, sisi hatumkubali huyu jamaa anayeitwa Paulo. Hatumkubali, utume wake hatuukubali, kutokana na alichokifundisha sio sahihi na sio cha sawa. Japo kuna baadhi ya watu wanakoti katika kitabu cha Ibnul Kathir ama hadithi za Ibnul Kathir kwamba Paulo ni mtume. Paulo ni mtume. Mtume ama mtu kuwa ni mtume, unaweza ukatumwa na watu, unaweza ukatumwa, yani mtume manake ni mtumishi tu. Kwa hivyo nataka tuingie ndani ya Biblia tuweze kumwangalia mtumishi Paulo alichokileta hasa ni kitu gani, kwa sababu Injili ndani ya Biblia inafahamika kwamba ni moja. Basi ukiuliza Wakristo, hata ukiuliza Waislamu watakwambia Injili ni moja tu. Lakini kiuhakika kwa mujibu wa Biblia Injili sio moja. Injili ni mbili. Kama hujawahi kufahamu, Injili si moja, isipokuwa Injili ni mbili, na kila Injili moja inafunza tofauti na mwingine. Yaani hii inafundisha hivi na hii inafundisha vile, jambo ambalo litakuwa ni jipya kwako na ni geni kwako, na utasema mwalimu, Injili mbili tena? Haiwezekani Injili ziwe mbili, Injili ni moja. Lakini kwa mujibu wa Biblia Injili ni mbili na wala siyo moja. Sasa basi, ningeomba moja kwa moja tuweze kuingia ndani ya maandiko ya Mungu, tuweze kuthibitisha, je, kwa mujibu wa Biblia kwani Injili ni mbili au Injili ni moja? Ukija ukiangalia vizuri mafundisho ya Yesu ndani ya Injili yanagongana na mafundisho ya Paulo katika Injili yake. Yaani hapo ndio panakuwa na kazi, kwamba Injili ya Yesu ilifundisha hivi na Injili ya Paulo ilifundisha vingine. Sasa hebu tuchukulie mfano mdogo tu, kidogo tu, alafu utaweza kunifahamu kidogo tu. Yohana 14 mstari wake wa 28. Yohana 14 mstari wake wa 28. Hebu naomba niifungue niweze kuisoma, halafu wewe utaniambia, je, hii ni sawa? Yohana 14:28 inasema hivi: mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, huyo ni Yesu anasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngefurahi. Huyo ni Yesu anasema, kwa maana naenda kwa Baba, yani Mungu, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Huyo ni Yesu anasema kwamba Mungu ni mkubwa kuliko Yesu mwenyewe.
Kwa hivyo tukibaki kwenye injili ya Yesu tutaamini kwamba Mungu ni mkubwa kuliko Yesu mwenyewe. Lakini tukimsikiliza Paulo anachokisema, anasemaje yeye katika injili yake? Warumi 9:5, naomba nifungulie haraka haraka. Warumi sura ya 9 mstari wake wa 5, angalia Paulo anasemaje, kisha ndo nikufumbulie kitendawili hiki ujue jamaa alikuwa the devil masonic secret leader, lakini Wakristo bado hawajamgundua. Warumi ni kitabu cha Paulo, ama ni barua ya Paulo akiwaandikia Warumi. Anasemaje sura ya 9 mstari wake wa 5? Paulo anasema, ambao mababu ni wao, na katika hao mababu alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili tu. Huyu Kristo ndiye aliye juu ya mambo yote, tena Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amin. Kwamba Paulo hapa anakuja kudai kwenye injili yake ya kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Ukiongezea bado katika barua ya Paulo kitabu cha Tito 2:5, Tito 2:5, bado Paulo anasisitiza kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe tena mkubwa. Yaani hapo ndo utajua kabisa huyu mtu mambo yake sio ya kawaida. Tito 2 mstari wake wa 5 kama sijakosea kama sijakosea 2:5 Tito. Kwa samahani kidogo, manake ni siku nyingi kiasi fulani. Tito 2:13 sio 5, 2:13, samahani, ndio imenijia kile. Anasema hivi, ukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Kwa hivyo Paulo amekuja na injili yake mpya, anatutangazia sisi kwamba tufahamu kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Yesu anasema Mungu ni mkubwa kuliko mimi, katika Yohana 14:28. Paulo anawaambia watu Yesu ndio Mungu mwenyewe mkubwa. Na kwa kuwa dini ya Paulo ndio imetangaza kwamba Yesu ni Mungu mkubwa, kuna mpaka nyimbo leo zinaimbwa kwamba Yesu ndiye Mungu, kwa sababu ni dini ya Paulo, sio ya Yesu. Utasikia Wakristo na mapadri wao wanaimba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuwa haleluya, unastahili Bwana. Hii ni nyimbo ama ni nyimbo zinaimbwa na waumini wa dini ya Paulo. Wewe sikiliza hapo, utaona hiyo nyimbo vile inaimbwa, alafu niambie walio na imani hizi ni kina nani? Maanake ni wafuasi wa Paulo hawa. Jina la Yesu latumika tu kama nembo, linatumika kama kibao cha kudanganyia watu, lakini kwa uhakika ndani ni Paulo mwenyewe ndiye ambaye anaendeleza biashara hii. Fundisho la pili ambalo liko katika injili alafu Paulo akaja akalipingilia mbali, naomba tufungue kitabu cha Yohana. Nifungulie kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wake ule wa 5. Tizama hapa, Yesu kuna mafundisho anafundisha hapa. Yohana 13:5 ama Yohana 4:10 ndio bora zaidi kuliko 13:5 kwenye hicho kipengele kidogo. Yohana 4, Mathayo 4:10, samahani, Mathayo 4:10. Mathayo 4:10, uangalie mafundisho gani Yesu ameleta, alafu ni kuangalishe na Paulo vile anavyosema. Mathayo 4:10 nasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, injili ya Yesu inafundisha kwamba watu wamsujudie Mwenyezi Mungu, na ndio maana Waislamu wanasujudu, kwa sababu ndio mafundisho ya Yesu haya. Baada ya Yesu kuondoka, miaka 14 ikapita, Paulo akaingia. Alivyoingia aliunga mkono watu wasujudu, ama yeye alifunza mambo mengine? Matendo 20:36. Matendo ni barua ya Paulo, imeandikwa miaka 1000 na zaidi baada ya Yesu kuondoka, ndo kitabu cha Matendo kikaandikwa. Sasa angalia Paulo anasemaje, 20:36 Matendo ya Mitume. Inasema hivi, alipokuwa akinena haya, huyu ni Paulo, akapiga magoti, sawa, sio kusujudu, akaomba pamoja nao wote.
wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni wakimbusubusu. Kwa hivyo ibada ya kuomba huku umepiga magoti, jamani, aliyeileta ni Paulo. Paulo ndo mletaji wa ibada hii ya kupiga magoti, na wanaofanya ibada ya kupiga magoti ni Wakristu. Waislamu ndo wanaosujudu, waliachiwa ibada ya kusujudu na Yesu mwenyewe. Kwa hivyo hapa inaonekana wazi injili si moja, japo ndani ya Biblia twadanganywa kwamba injili ni moja. Hakuna injili moja bwana, injili ni mbili, tena za watu wawili tofauti. Sasa basi, angalia jambo la ajabu, wanaopiga magoti ni Wakristu na mwalimu wao Paulo, wanaosujudu ni Waislamu na mwalimu wao Yesu. Tazama hapa namna Waislamu wanavyomwabudu Mungu, ni kusujudu namna hii unavyoona. Alafu tazama na hapa Paulo na waumini wake wanavyofanya ibada, ndio utakuta kuna tofauti kubwa. Kwa hivyo injili sio moja, injili ni nyingi sana, yaani injili ni mbili ndani ya Biblia moja. Fundisho lingine ambalo Yesu alilifundisha, Paulo akaja akalipinga, fungua Mathayo 5:25. 5:25 Mathayo, alafu angalia hapo tofauti baina ya Yesu na Waislamu na Paulo na Wakristo. 5:25 Mathayo, maandiko yanasema hivi. Yesu anasema, patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Kwa hivyo hapa kwanza inaonekana wazi Yesu ana ushirikiano mkubwa na mahakama ya kadhi. Kadhi imetajwa kwenye Biblia Mathayo 5:25 kwamba mimi na wewe tukikosana, kabla hatujapatana, tukiona hatuwezi tukaelewana, basi kesi yetu hii tuisafirishe moja kwa moja mpaka kwa kadhi. Kadhi ndiye atakayehukumu kwamba hii kesi itaendaje. Maana yake muamuzi wa haki ni kadhi. Kwa hivyo sisi Waislamu hata tuna mahakama za kadhi mahakamani, si sisi tuliyetaka, ni Mungu kupitia Yesu ndo amesema mahakama za kadhi ziwekwe. Baada ya Yesu kuondoka miaka 14 iliyopita, Paulo alivyoingia, angalia, aliunga mkono mahakama za kadhi au alipinga akaweka za kwake mpya? Fungua Timotheo wa kwanza 3:1. Angalia Paulo analeta vyeo vipya ambapo kwa Yesu haviko, havijawahi kuwepo, na hata mpango wa kuweko pia hakuna. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa kwanza. Hii ni barua ya Paulo akimwandikia Timotheo. Anasema hivi, 3:1 Timotheo wa kwanza. Anasema Paulo, ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu. Kwa hivyo kwanza kuna cheo cha dini mpya ya uongo kinatangazwa hapa. Dini ya kweli aliyokuja nayo Yesu imetangaza kadhi, lakini dini mpya ya uongo inatangaza cheo kipya cha uongozi wa dini hiyo, na cheo chenyewe kinaitwa askofu. Tunaendelea, anaendelea kusema Paulo, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Tabia ya kudai one man with one wife ni dini ya Paulo. One man with one wife ni dini ya Paulo, na hii ndio fikra ya kimagharibi. Devil worshippers wa Uingereza, Spain, wapi wanadai kwamba mwanamume awe na mke mmoja. Malengo hapa ni Waafrika wapunguzwe, wanadamu duniani wanatakiwa wapunguzwe, wewe wachache. Inaitwa the reducing population campaign. Kwa hivyo Ukristo ulioletwa na wamishonari twadai kwamba ni Ukristo na jina la Yesu limetumika pale kama nembo, lakini lengo ni fikra, ni dini ambao ni fikra za wa magharibi. Huu ndio kweli wa mambo namna ilivyo. Kwa hivyo Ukristo ni fikra za magharibi. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia hapa, Paulo anatangaza cheo kipya cha dini yake kinachoitwa askofu. Yesu anasema kadhi,
Paulo amekuja na yake mpya, anaita askofu. Sasa utaangalia wewe, utafata ya askofu ya Paulo au utafata ya kadhi ya Yesu? Lazima uelewe kwamba Paulo alikuwa ni mpinzani wa Yesu, alafu nitakueleza siri aliyoitumia pale mwanzo kabisa akianza huduma yake ya Injili, aliyoitumia ili kukuzidia wewe mtazamaji usijue kwamba huyu mtu ni the devil secret masonic leader. Fundisho lingine ambalo Yesu alilifundisha Paulo akalipinga, naomba nifungulie Luka 4 mstari wake wa 16. Angalia Luka 4:16 inavyosema, alafu tuangalie Injili ya Paulo iliunga mkono ama ilikuja ikapinga. Luka 4:16 maandiko yanasemaje? Unifungulie kwa haraka haraka. Maandiko yanasema hivi, 4:16 Luka: akaenda Nazareti, huyu ni Yesu, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo desturi ya Yesu hapa kwa mujibu wa Injili alikuwa anaenda kwenye masinagogi. Ukisoma tafsiri ya Biblia inasema sinagogi maanake ni msikiti walioujenga Wayahudi, na ndio msikiti unaozozaniwa leo baina ya Wayahudi na Wapalestina. Wanachinjana, Wayahudi wanataka kuvunja msikiti wamjengee Masihi Dajjal nyumba, yule iblisi mwenye jicho moja. Waislamu hawataki nyumba ya Mungu ivunjwe. Kwa hivyo kuna vita baina ya Israeli na Palestini. Lakini Yesu anasema hapa kwamba kawaida yake alikuwa anaenda kwa masinagogi. Masinagogi manake ni misikiti, na hii ndio Injili ambayo Yesu aliiwacha, na ndio maana wafuasi wa Yesu ambao ni Waislamu wamebaki pale pale msikitini, hawajazua nyumba mpya. Baada ya Yesu kuondoka akatuachia Injili kwamba twende msikitini kama yeye. Paulo alivyokuja sasa, aliweka mafundisho gani ya kuunga mkono twende msikitini, ama alipinga akaweka ya kwake? Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 17. Tuangalie barua ya Paulo akiwaandikia Wakorinto. Paulo aliwaambia watu waende wapi? Paulo aliwaambia watu waende wapi? Tega masikio ndugu mtazamaji, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Angalia Paulo anachokisema, alafu wewe utaniambia mwenyewe. Paulo anasema hivi, Wakorinto wa kwanza, fungua yako mtazamaji, sura ya 4 mstari wake wa 17. Anasema, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu. Huyu ni Paulo. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, tena mwaminifu sana katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu mimi Paulo. Angalia mahali anapotumia ujanja, atakayewakumbusha njia zangu, alafu anakuwekea kibao, zilizo katika Kristo. Hapa ameandika atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo. Unaona hichi kibao hapa, zilizo katika Kristo. Hapa ndo Wakristo sasa wameshindwa kuelewa kwamba huyu mtu ni the secret devil masonic leader. Anakuwekea kibao kwamba mafundisho yangu na njia zangu zilizo katika Kristo Yesu, na haziko kwa Yesu. Njia za Paulo ni tofauti na za Yesu. Paulo anafundisha vingine na Yesu anafundisha vingine, lakini atakuvutaje wewe akupeleke kusiku ili akupeleke motoni? Lazima aweke kibao cha kukuvuta. Ndio anakwambia atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo na haziko. Kisha anaendelea kusema zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Watazamaji, fungukeni na macho na muangalia haya mambo yanavyokwenda. Paulo anasema, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo na haziko katika Kristo. Anapinga. Anaendelea kusema, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Swali, ni njia gani za Yesu zilizomfanya Yesu akaenda kanisani? Hakuna kwenye Injili yote mahali panaposema Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa. Hakuna aya hiyo. Huyu anakuja anawaambia, ingieni kwangu, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo Yesu, tena kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Kwa hivyo tabia ya watu kwenda kanisani imeletwa na huyu jamaa anayeitwa Paulo. Ukijiona Jumapili najiandaa naenda kanisani, ujue ni dini ya huyu jamaa, Freemasonry, the secret devil masonic leader. Anakuja kupindisha Injili ya Yesu ya ambao aliifundisha
Na ndio maana tukisema mitume wote walikuwa ni Waislamu, hakuna mtume Mkristo, ni mwakataa. Na ndio maana nashukuru hata Padri Ezekieli juzi ametangaza wazi kwamba Yesu si Mkristo. Alitangaza, na utaona na kuwekea video hiyo hapa, Yesu si Mkristo. Asante sana mchungaji Ezekieli kwa kunisaidia kazi, kwamba Yesu si Mkristo. Na huo ndio ukweli, wala Ezekieli hapo hajadanganya, japo ni muongo hizo huko kwingine ni mrongo. Anacheza drama katika hali ya kuponya watu, ni njia kutafutia namna ya mkono kufika barabara kinywani. Lakini hapa aliposema kwamba Yesu hakuwa Mkristo, huo ndio ukweli. Na si huyu peke yake, hata kuna padri mkubwa Tanzania anaitwa mzee wa upako Anthony Lusekero, pia alisema wazi kwamba Yesu si Mkristo, na akasema Yesu hakuenda kanisani. Hebu angalia video hii hapa. Huyu ni padri mkubwa anaitwa Anthony Lusekero, mzee wa upako, Dar es Salaam, Tanzania, na amekubali Yesu hakuwa Mkristo na kanisani hakwenda. Unadhani ni wajinga hawa? Wameanza kugundua ukweli mapadri kwamba kumbe Ukristo si dini, na tabia ya Wakristo kwenda kanisani haikutoka kwa Yesu, ni mafundisho ya Paulo haya, ambapo huyu jamaa alikuwa ni mpinzani wa Yesu mwenyewe. Lakini maskini ya Mungu, wa Kristo hawajalifahamu hilo, na wasipokuwa wachunguzi wakazidi kuchimbua Biblia, watajikuta siku ya Kiyama wanakwenda motoni na jina la Yesu likiwa kama madai yao makuu juu ya vichwa vyao, na huku walikuwa wanampinga wasijijue, maskini ya Mungu. Kwa hivyo Paulo ni mpinzani wa Yesu mwenyewe. Fundisho lingine ambalo Yesu alikuja akalifundisha, alafu Paulo akaja akalipinga vibaya mno, tena bila ya huruma. Naomba nifungulie kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo nifungulie sura ya ngapi? Mathayo, hapana, sio Mathayo, Yohana. Manake Yesu alikuwa anafundisha mafundisho, Paulo anakuja anakanyaga anakwenda. Lakini hebu kabla nifungue Yohana kwanza ama Mathayo, hebu nirudi hapa juu kwanza. Je, Paulo katika huduma yake ya injili ya kupotosha watu, pawa na nguvu alikuwa anaitoa wapi huyo Paulo? Wakorintho wa kwanza 12:1. Hebu naomba unisikize vizuri, ndio utamjua huyo mtu alikuwa ni hatari na ni devil worship pamoja wa maana sana, na amesaidia sheitani kupotosha. Yani sheitani amemtumia huyu kupotosha. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza. Ndugu, fungua Biblia yako na wewe hapo, usiacha kuweka chuki kifuani mwako, kuchukia tu ati unanichukia kwa sababu mimi ni Muislamu, unanichukia kwa sababu nasoma Biblia. Usichukie kitu ndugu. Mimi ni binadamu kama wewe, sina lolote isipokuwa angalia ninachokisema kina pointi. Hilo ndio jambo la msingi. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wake wa kwanza. Wakorintho wa pili 12:1. Msikize huyu mtu anavyompinga Yesu, alafu lugha anayoiongea ya kukuzuia wewe usigundue uongo wake. Anasema Paulo Wakorintho wa pili 12:1. Anasema mimi sina budi kujisifu, ijapokuwa kwanza haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14 imeshapita. Sikiliza hichi Kiswahili hapa, ndio nimesema hebu tuanze pale juu uweze kujua Paulo akianza huduma yake ya injili, kwani aliifanya huduma hiyo lini? 12:1 anasema sina budi kujisifu mimi Paulo, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo. Hakusema namjua mtu mmoja ndiye Kristo. Eleweni Kiswahili. Namjua mtu mmoja katika Kristo. Yapata sasa miaka 14 iliyopita, kwamba huyo mtu katika Kristo alikuwa nje ya mwili ama ndani ya mwili, mimi sijui, lakini Mungu ndiye anayejua. Anasema mtu huyo katika Kristo, si Kristo mwenyewe, alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Kwa hivyo huyu mtu aliyenyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu ni Kristo mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Hii lugha ya Paulo ya kusema katika Kristo, hizo ndio lugha za ujanja ambazo wanazitumia hawa watu.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba Paulo mwenyewe alikuwa anamzungumzia Yesu hapa, kwamba huyu mtu alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu ni Yesu. Kwa hivyo anasema huyu mtu ni miaka 14 sasa imeshapita. Kwa hivyo Paulo akianza huduma yake ya injili ilikuwa miaka 14 imeshapita tayari. Kwa hivyo Yesu na Paulo hawajaonana face to face. Baada sasa kuwa amekuja Yesu ashaondoka, miaka 14 ishapita, Paulo akawa anachambua mahali gani Yesu alifundisha ili aende kinyume, mahali gani Yesu alifundisha ili aende kinyume, na huu ndio shetani wenyewe. Kwa hivyo kwa uhakika ni kwamba Paulo alikuwa ni Freemasonry, alikuwa ni devil worshiper. Huu ndio ukweli wa mambo, na ndio maana alikuja akavunja akaweka kinyume na injili ya Yesu mwenyewe aliyoifundisha katika Biblia. Sasa basi, Wakristo wazuri na Waislamu wazuri wapendwa, labda nigusie kitu kimoja hapa, maana ya kuongea ni mengi sana. Je, wakati Yesu yuko ulimwenguni akifundisha huduma yake ya injili hapa ulimwenguni alisemaje? Alafu na Paulo anasemaje? 23:9 Mathayo, naomba unifungulie 23:9 kitabu cha Mathayo. Angalia Yesu anasema nini, alafu Paulo anasemaje, kwa sababu mada hii ni ndefu sana, yaani tunaweza fika mpaka kesho kutwa, lakini tutaifupisha kidogo kwa sababu ya muda na wakati. 23:9 kitabu cha Mathayo, injili ya Yesu, anasema hivi: wala msimuite mtu yeyote baba mtakatifu hapa duniani, kwa maana baba yenu mtakatifu ni mmoja tu aliye mbinguni. Yaani manake baba kuitwa mtu baba wa kidini duniani ni haramu. Ndio maana katika 33 sura ya 33 aya 40 hata Qur'ani imekuja kusema hivyo, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, basi full stop. Kwa hivyo habari za kudai kwamba Muhammad ni baba yetu wa kidini kwenye Qur'ani, masuala hayo ni marufuku. Na kwa mujibu wa injili Yesu anasema asiitwe mtu yoyote baba wa kidini ama baba mtakatifu wa kidini hapa duniani, ni haramu. Haya, tukisema Muhammad na Yesu wote ni Waislamu, huoni haya mambo yako wazi? Lakini sasa kwa kuwa Yesu amesema mtu yoyote asiitwe baba mtakatifu hapa duniani, msikilize Paulo katika Wakorintho wa kwanza 14:27. Paulo hajasema yeye ndio baba yetu wa kidini hapa. Wakorintho wa kwanza 14:25 mpaka 27. Msikilize mheshimiwa Paulo yale maneno anayoyaongea. Alafu wewe utaniambia kabisa. Wakorintho wa kwanza 14:25 14:25. Kwa kuwa mimi ndio baba yenu niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya injili. Ni 14:24. Ngoja hebu nihakikishe kwanza. Ni 14 ngapi? Ni 4:14. Asante sana. Wajua ni siku nyingi kidogo. 4:14 wa Korintho wa kwanza, Paulo anasema yeye ndio baba yetu wa kidini. Sasa wewe uniambie, wewe Mkristo, kanisani unaenda kutafuta nini? 4:14 anasema hivi Paulo: siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Ni kweli lazima waite watoto, kwa sababu yeye ndo amewazaa nyinyi kwa njia ya injili. Kwa hivyo nyinyi ni watoto wake, yeye ndo baba yenu. Bado anaendelea kusema siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Maana mimi Paulo ndimi baba yenu niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya injili. Kwa hivyo kwa mujibu wa dini, Paulo ndiyo baba mtakatifu wa Wakristo, na ndio kweli mpaka saa hizi, si hivyo vyo vinaendelea. Uko Vatican, Italy, utakuta kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu Paulo wa pili, Baba Mtakatifu Benedict, Baba Mtakatifu sijui Ratzinger, Baba Mtakatifu sijui nani, kwa sababu hawa ni wapinzani wa Mungu mwenyewe.
na kwa sababu hiyo ni waumini hawa wa sheitani wa Iblisi. Sasa wewe utanipinga, utasema mimi natukana, utasema mimi nazungumza lugha mbaya, lugha chafu. Tazama hata kanisa Katoliki lenyewe